Ninaomba leo tena nichukue muda wako, kwa sababu leo nataka niongee na watumishi wa Mungu, niongee na watu wote wanaonifuatilia kupitia mitandao tangu nimeanza huduma ya uimbaji. Leo na vitu kama vitano hivi, lakini cha kwanza nataka ujue Anoint Amani ni nani? Rose Muhando ni nani? Kwa nini Rose Muhando Anoint Amani? Inaonekana kama Rose ni mama wa Anoint. Kwa nini? Kwa nini mtoto wa Rose Muhando? Leo utajua. Leo utaelewa vizuri. Ilianzaje? Imekujaje? Na Rose anasema sio mwanangu. Anoint anasema hapana, sio mama. Na ni kweli, sio mama yangu mzazi. Nataka nikuweke sawa. Lakini kwa nini? Leo utaelewa. Sasa leo nakutambulisha Anoint Amani ambaye unamfahamu, lakini nakutambulisha mtu mwingine anaitwa mtumishi Esau. Nataka ufahamu mimi ni nani, ilikuwa nani, kwa nini niko hapa. Amen. Sasa kuna mambo machache ambayo nitasema na wewe, ambayo kidogo ukikaa ukanielewa utamuelewa Mungu. Mungu anaishije na watu wake? Mungu anawaletaje watu wake? Mungu anawatumiaje watu wake? Kwa kila kizazi Mungu analeta mtu kutoka mbinguni ambaye ameandaliwa maalum kwa saa hiyo, kila kizazi. Sasa leo utaelewa kidogo namna ambavyo Mungu amefanya kwenye nchi yetu ya Tanzania mambo kama hayo. Na nadhani ulikuwa nayo, ulikuwa unayaona, lakini hukuwa unaelewa kwamba kuna watu fulani wameletwa kwa saa maalum duniani, sio wanadamu wa kawaida. Leo utaelewa. Kwanza tunaanza na kumfahamu kwanza Anoint. Anoint unayemuona ni nani? Mimi naitwa, jina langu la kwenye vitambulisho naitwa Esau Amani Mwanijembe. Ni mtoto wa kwanza wa mzee Mwanijembe. Sio mzee, ni kijana, lakini kwa heshima tunamuita mzee Mwanijembe. Mtoto wa kwanza kabisa, na nitaelezea haraka sana kwa sababu official leo sitaki kuelezea historia ya maisha yangu. Nachotaka tu, kuna mahali nataka nifikie, lakini ili uelewe nitadokoa maeneo fulani fulani ya maisha yangu, ili sasa nikifika lengo, nikifika sehemu ya lengo langu uelewe vizuri. Naitwa Esau Amani Mwanijembe kama nilivyosema, na ni mtoto wa kwanza kwetu, lakini sijabahatika kuishi na wazazi wote wawili kama wewe au kama mwenzangu unayenitazama hapo, au pengine kuna mwenzangu pia naye kaishi kama mimi. Mimi nililelewa na bibi yangu. Sisi wa Kenya wanaita nyenya, sisi wa Tanzania tunaita bibi. Nimeelewa kwa bibi yangu. So tangu utoto mpaka miaka 9 nimeishi na bibi yangu. Bibi yangu amefariki 2005. Yudi nyuma kidogo, nimezaliwa 95, mwaka 1995, mwezi wa 12, tarehe 29, ndo umri wa Esau, kabla ya Anoint Esau. Na nikawa naishi na bibi yangu, nikawa namuona mama anakuja, namuita dada, wakati huo sijajua, naita dada, lakini nimekaa nikimuita bibi yangu mama, kwa sababu nijua bibi yangu ndo mama yangu. Baadaye nimefikisha miaka 9, 2005 hapo mwezi wa pili bibi yangu akafariki. Sasa baada ya bibi yangu kufariki, nikachukuliwa na mama yangu. Lakini kuna kitu ambacho Mungu alikiruhusu kwenye maisha yangu. Mungu hakuruhusu kabisa upendo wa wazazi juu yangu. Nilikuwa naona upendo, lakini sio upendo ule ambao naweza kuona kwa watoto wenzangu au ambao nimeona kwa watoto wengine wanaopata kutoka kwa wazazi wote wawili. Na mwanzoni nilikuwa naumia, kwa nini mama sioni akinipa upendo ambao nastahili kama mtoto, kwa nini baba hajali kabisa. Nikachukuliwa na mama, wakati huo tayari wazazi wangu walikuwa wameachana, kwa hiyo miaka mingi wameachana, mimi sijui mtoto tayari, nilikuwa mtoto mdogo sana. Kwa hiyo mama akaja akaolewa na baba akaoa. Nimeishi kwa shida sana. Wakati huo nasoma, niko darasa la pili nafikiri la tatu hapo. Nimeishi kwa shida sana.
kama mwaka mmoja 2005 bibi kafariki mwezi wa pili, nimechukuliwa na wazazi wangu. Sasa naishi kwa mama, naenda kwa baba. Naenda kwa baba, narudi kwa mama. Kwa sababu baba naye kaoa, anakaa kwingine, mama anaishi kwingine. Kwa hiyo Mungu akanisaidia, nimeishi hivyo. Lakini inaonekana kwa leo sasa ninaelewa yaliyokuwa yanatokea zamani ni yalikuwa yanamaanisha nini. Mungu alikuwa na maana ya kunitengeneza nisiwe chini ya wazazi, ili anisuke kujitegemea, anisuke kuwalea wengi, anisuke kumtegemea Yesu peke yake, anisuke kutegemea msalaba peke yake, anisuke kumwangalia Yesu, kumuona Yesu zaidi ya wanavyomuona wengine, anisuke kumuona Yesu zaidi ya aliyeokoka lakini na wazazi wake. Kwa sababu mtu aliyeokoka afa na wazazi, kwenye moyo wake tumaini lake lipo kwa wazazi, lipo kwa Yesu. Anisuke zaidi ya wale ambao wamemanejiwa, wamesupportiwa, watoto wameishi, kuna watoto wamesomeshwa na makampuni na shule za mission hizi. Yule mtoto anakuwa na tumaini juu ya ile kampuni au mtu anayemsomesha, alafu na Mungu pia. Naongelea waliookoka hapa. Umeona? Sasa Yesu akataka anisuke kwamba mimi iwe moja ni Mungu, mbili ni Mungu, tatu ni Mungu, nne ni wazazi. Sasa Mungu anafanyaje? Anaruhusu wasikulee. Nitafika huko. Kwa hiyo Mungu akaruhusu hali fulani ambayo sikuielewa. Sikuielewa. Kabisa sikuielewa. Baba hajali, mama anajali, lakini unaona kabisa kama mtoto hapana. Sababu unaona na watoto wengine pale, unaona kabisa care ile na nini, unaona hapana bado. Kwa hiyo nikawa nina kwanza nimeumia kwa sababu nimempoteza bibi yangu ambaye ndiye mama yangu. Nimekuwa nikijua ni mama. Nilikuwa nanyonya maziwa ya ng'ombe. Nimenyonya maziwa ya mama kidogo sana kwa historia, lakini baadaye nikaja kujua kabisa nimenyonya maziwa ya ng'ombe. Kwa hiyo kuna shida ambayo imetokea nikiwa mtoto, lakini Mungu alikuwa na makusudi. Wapi ananipeleka leo utajua. 2005 bibi yangu kafariki mwezi wa pili, nikaenda kwa wazazi. Nimeishi 2005, 2006 nikaangukia mtaani kama hao watoto naoona wanaombaomba barabarani, na mimi nikaingia mitaani nikawa ombaomba, ninafanya kazi za mitaani. Shule nimeacha, sasa niko mtaani kama chokola. Nimeishi maisha ya uchokola 2006, 2007 na ruka. Kuna mambo sitaelezea, kuna siku nitatafuta nitaelezea vizuri sana nilianzaje huduma paka nitakapofikia, lakini leo nitarukaruka ili nifike pale ninapotaka mimi. So 2006 nikawa mtoto wa mitaani chokola naita. Nimekaa mitaani 2007, 2006 hiyo mwishoni Bwana Yesu akaniita nikiwa na miaka sasa 10. Bwana Yesu akaniita akaanza kunitumia. Nilikuwa mtoto wanaita watoto wa ajabu, kati ya watu ambao wamekuwa watoto wa ajabu ndani ya taifa hili la Tanzania, nami nimo. Kuna mtoto sasa hivi anahitihiti kwenye mitandao, anasema katoka dogo kanaponya. Sasa mimi nilikuwa kama huyo, lakini kwa namna ya tofauti kidogo. Sema sasa wakati huo hakukuwa na mitandao, kwa hiyo ni ngumu kupata hata clip na nini. Wakati huo kulikuwa na mambo ya magazeti sana. Nilikuwa mtoto wa ajabu, Mungu akanitumia sana kwenye kalama ya kuona. Ninaona wakati huu ningejiita nabii na mtume sawa amani, lakini sikuwa napenda kujiita nabii, japo nilifanya kazi zote za hawa manabii unaoona leo wanafanya. Mimi ni Mungu amenijalia macho ya kuona, nimeombea wagonjwa, nimeombea vipofu wameona, Mungu ameinua viwete, Mungu ameponya waliopooza, nimerudisha misukure. Kwa sababu nimeifuatilia sana huduma ya mtumishi wa Mungu Dr. Bishop Gwajima tangu wakati huo. So nikapenda ile kitu na mimi nikafanya na ikawezekana. Nimerudisha misukule sana. Nirudisha misukule wa ambao wale ambao hawajafa lakini wako hai, lakini wamechukuliwa kama 8 hivi 9, lakini aliyekuwa amekufa kabisa na akarudishwa yupo anaitwa Pendo. Huyo ni mmoja Bwana alinitumia.
Kwa hiyo huduma ikawa kubwa, nikawa ninazunguka huku na huko, nabebwa na magari mengi, msafara wa magari, nabii Esau. Lakini mimi sikutaka, nilikuwa napenda sana uniite mtumishi, kwa sababu ninaamini katika kazi yangu kujitambulisha na watu kuniita wanavyotaka, lakini mimi sitaki kujipublish sana. Nataka kazi ya Mungu kwanza. Lengo langu kubwa ilikuwa ni moja, nilichokuwa nataka mimi, unajua mimi naamini miujiza ni promotion ya kumpromote Yesu, lakini lengo kuu ni kuwaokoa watu. Hatufanye miujiza ili watu wapokee tu muujiza, no. Miujiza inatendeka ili kumwaminisha mtu unachomwambia kwa habari ya Yesu ni kweli, kwa sababu Yesu siaonekani kwa macho. Sasa mambo yakifanyika, mtu akiona kipofu kaona, akiona mtu aliyepooza ametembea, akiona kipofu ameona, huyo ndio Yesu sasa. Kwa hiyo mtu anaamini Yesu yupo kupitia matendo. Umeelewa eh? Kwa mimi sikuwa nimependa sana hizi sifa nabii na nini, hapana. Hawakosei, lakini mimi niliona hii kitu sio kacha yangu. Kwa namshukuru Mungu, Mungu akanitumia. Wakati huo wazazi wangu hawajui niliko. Nimesema kuna siku nitaelezea vizuri, ili uelewe kuna vitu nimeruka sana hapo. Nimeitwaje? Sijakwambia, lakini nikawa mtumishi wa Mungu, kanabii katoto. Nimetangazwa kila sehemu, nimezungushwa mimi paka Zambia, mataifa mbalimbali, mikoa mbalimbali. Mtoto wa ajabu, wengine waliniita malaika ameanguka kutoka mbinguni. Katoto kadogo sana, nilikuwa katoto, miaka 11, 12 hapo. Bwana Yesu amenitumia sana, watu walikuwa wanajaa. Mpaka baadaye nikafungua huduma yangu inaitwa Group of Prayer pale Tukuyu. Mimi nilikuwa mara ya kwanza Mungu amenitumia, nimeanzia Kiera, watu wa Kiera, watu wa Mbeya. Wengi nadhani sasa mtakuwa mnakumbuka, mimi ndio yule mtumishi Esau, kale katoto kaajabu. Na sasa mkote kana kanini? Joe Esau 4.